خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فهي أعظم وصية أوصى الله عز وجل بها عباده. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu katika imani, katika khutba ya Ijumaa iliyopita tulikuwa na kifungu cha pili cha wasia wa Luqmanul Hakim alichokuwa kimuhusia nacho mwanawe, au wasia alizokuwa kimuhusia nazo mwanawe, akimwambia ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar inna dhalika wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al umur. Katika khutba ya Ijumaa ya leo insha Allah taala tutakamilisha sehemu au kifungu cha mwisho cha wasia wa Luqmanul Hakimi kumwambia mwanawe, napo ni pale alipoanza kumwambia Luqman kumwambia mwanawe, wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashyik waghdud min sawtik inna ankara al-aswat la sawtu al-hamir. Hiki ndicho kifungu cha mwisho cha wasia wa Luqman alichomuhusia nacho mwanawe Luqmanul Hakim, kama alivyotueleza hivi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila Muislam atakapo taamali hizi nyasia ambazo amemwambia Luqmani mwanawe, kutokamana na haya mafungu ambayo tumeyataja, bila shaka atagundua kwamba wasia hizi ambazo Luqman alimwambia mwanawe zimegawanyika katika sehemu tatu. Zimegawanyika katika mafungu matatu. Sehemu ya kwanza ya wasia wa Luqman ni wasia uliosimama juu ya msingi wa tauhid, kwa kumkataza mwanawe kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Na tauhid ndio kichwa cha mambo, ndio maana Luqmanul Hakim akaanza na wasia huu. Sehemu ya pili ya wasia tuliokuwa nao khutba ya Ijumaa iliyopita ni wasia juu ya ibada, juu ya mwanawe kushikamana na ibada, na akamtajia ibada tatu kubwa, akimpa ishara ya kwamba ukiweza kusimama na hizi ibada tatu, basi zile ibada zingine zitakuwa kwako ni sahali. Mwanangu, ukiweza kusimamisha sala, ibada ya sala, aqimis salah, basi ibada zingine zote zitakuwa sahali. Kawaida watu wanauliza, je, anayefunga ambaye haswali saumu yake yafaa? Lakini huwezi kusikia anayeswali ambaye hafungi kama swala yake yafaa, kwa sababu yule anayesimamisha swala, ibada zingine zote za katika Uislamu, katika sheria, katika dini, kwake zinakuwa ni wepesi. Anayeswali aghlabu na usahali sana kwake kwamba atakuwa yofunga, na vile vile atakuwa yotoa zaka, na vile vile atakuwa anakwenda hija na kutekeleza ibada zingine za faradhi na hata zisizokuwa za faradhi. Anayesimamisha swala, ndio maana Luqman akatosheka kumwambia mwanawe aqimi sala, akijua kwamba mwanawe akisimamisha swala
ibada zingine zote zitasimama, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya kiyama ibada ya kwanza atakwenda kuhesabiwa nayo mja as-salah, in salahat salaha sairu amali wa in fasadat fasadat sairu amali. Ibada ya pili, ibada ya al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, ibada ambayo kwa hakika ni ngumu, si rahisi, ibada ambayo huwezi kuitekeleza ikiwa huna subra, huwezi kuitekeleza kama wewe si mstahimilivu, ikiwa ni mtu ambaye unayoudhika haraka kwa maneno ya watu, ni mtu ambaye unataharaki na una tasarruf isiyofaa kutokamana na maudhi ya watu, hii kazi huiwezi. Lakini ni kazi ya faradhi, na maadamu ni kazi ya faradhi lazima ujisubirishe. Ndio maana baada ya kumwambia wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, akaishikamanisha na subra, ibada ya sabr, wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Haya tumekwisha kueleza khutba iliyopita. Sehemu ya tatu ndio hii ambayo inakuja leo insha Allah taala, ni wasia juu ya akhlaq. Tasangalia utaratibu wa wasia wa Luqman, namna alivyozipanga, namna alivyoziweka katika nidhamu na utaratibu wa hali ya juu sana kwa mwanawe, kumuonesha kwamba dini, ewe mwanangu, inasimama juu ya haya mafungo matatu. Dini ni tauhid, ikifuatiwa na ibada, ikiwa imeshikamana na akhlaq. Ukishayatimiza haya matatu, wewe umesimamisha dini yako kamili. Hakuna dini bila tauhid, na dini iliyo na tauhidi ambayo haina ibada haijakamilika, na dini iliyo na tauhidi na ibada ambayo haina akhlaq ina kasoro. Ndio maana anamaliza wasia wake kumfahamisha mwanawe umuhimu wa kuwa na akhlaq, umuhimu wa kuwa na tabia njema. Mwanangu, swali utakavyo swali, simamisha swala ipasavyo, lakini kama huna tabia nzuri utakuwa na kasoro kubwa sana. Mwanangu, kuwa na tauhidi utakavyokuwa nayo, lakini kama huna akhlaq, huna tabia njema, utakuwa una kasoro na upungufu mkubwa sana katika dini yako. Kwa hiyo haya mambo matatu lazima yende sambamba pamoja katika dini ya mja, kama alivyofundisha Allah azza wa jalla katika Qur'an na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Katika kifungo cha tatu wasia wa kwanza amwambia wala tusa'ir khaddaka linnas. Anaanza kumsimulia na kumweleza wasia juu ya akhlaq. Mwanangu, sidhani kwamba ibada peke yake inatosha katika dini yako. La, unahitajika kuwa na tabia nzuri. Jambo la kwanza, la tusa'ir khaddaka linnas. Katika lugha ya Kiarabu, as-sa'r ni maradhi, daun yusibu al-ibla fi raqabatiha au fi a'naqiha, ni maradhi yanayowafikia au yanayowasibu ngamia katika shingo zao. Maradhi maalum yanakuwa katika ngamia mara nyingi, huenda katika hali za nadra zikawafikia farasi pia, lakini katika lugha ya Kiarabu inajulikana ni ibil. Wakifikwa na maradhi ya sa'r, shingo ya yule ngamia inakuwa imekita kwa namna ambayo ngamia yule hawezi kugeuza kichwa chake upande wa kulia na kushoto kama kawaida anavyofanya. Inakuwa kichwa chake kimekita upande mmoja, shingo inamuuma kwa yale maradhi. Kwa hivyo hawezi kupendua kichwa chake upande wa pili. Kalima hii ikafanyiwa isti'ara katika lugha ya Kiarabu, ikatumiwa kwa mwanadamu ambayo asili yake ni maradhi ya ngamia. Amwambia mwanawe la tusa'ir khaddaka linnas,
Usijifananishe na ngamia aliyefikwa na maradhi ya shingo, ikawa shavu lake au kichwa chake kipo upande mmoja, hawezi kugeuza kichwa chake upande wa pili. Ikawa wewe mwanangu unazungumza na watu hali ya kuwa kichwa chako kimeelekea upande mmoja, yule unayezungumza naye humwangalii. Maneno haya ni maneno ya balagha, na maana yake ni kwamba ewe mwanangu, usiwaoneshe watu madharau, usiwafanyie watu madharau, wala usimfanyie mtu yeyote madharau. Ndio maana ya wala tusa'ir khaddaka linnas, ay la tahtaqir ahadan. Wewe mwanangu usimdharau mtu yeyote, usimuoneshe aina yote ya dharau yoyote yule atakayekuwa. La tahtaqir maadamu la yastahiqu al-ihtiqar, hastahiki kufanyiwa ihtiqar. Wala tamshi fil ardi marahan, tabia ya pili, na wala usitembee juu ya ardhi hii kwa kiburi. Na hizi tabia mbili zimeshikana pamoja. Anayewaonesha watu madharau, dharau ile kawaida inatokamana na kibri na kujiona. Ndio maana akafatanisha haya maneno mawili, akamwambia mwanawe la tusa'ir khaddaka linnas, usigeuze shavu lako kwamba ikawa unayezungumza naye humwangalii, wewe umwangalia upande wa pili, kama yule ngamia aliyefikwa na maradhi ya shingo. Hawezi kugeuza kichwa chake kumwangalia yule anayekusemesha au yule unayesema naye. Na wala usitembee juu ya ardhi hii ya Allah azza wa jalla kwa kiburi, marahan. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ikhwata al-iman, maradhi na matatizo ya madharau ni maradhi mabaya mno kwa mwanadamu, hasatan muislam. Luqmanul Hakim katika aya hii amsimulia mwanawe alama ya dharau, amuonesha kwamba dharau inakuja, ina alama zake. Alama ya kwanza ya dharau ni hii, kwamba yule unayezungumza naye humwangalii, kumuonesha kwamba mimi si hadhi yangu kukuangalia wewe wakati nazungumza na wewe, katika hali ya takaburi, katika hali ya i'jab, na katika namna ya kujiona. Alama ya pili ya ihtiqar ni da'awa tazkiyati an-nafs, ni yale madai ya kuzitakasa nafsi, watafakhur na kujifakhri, watabahi na kujigamba. Hii ni alama ya pili ya ihtiqar, ya kudharau watu, na alama ya kibri. Alama hizi Allah azza wa jalla amekwisha kusimulia ndani ya Qur'an. Asli yake ni kwamba mja Allah azza wa jalla humneemesha kwa neema fulani, ikawa neema ile anayo kwa uhakika, au neema ile akajitweka hana, lakini akajifanya kama ambaye anayo. Sasa kutokamana na ile neema ambayo mwanadamu hudhani kwamba anayo, ima anayo kwa uhakika fi'lan, au anayo kwa kujidai, ikawa atumia neema ile ndiyo chanzo cha kuwadharau wengine. Kuna mja Allah azza wa jalla labda kamneemesha kwa neema ya elimu, ikawa elimu ile ndiyo sababu ya kuwa na kibri, ya kuwa na tabahi, ya kuwa na tafakhuri, na kuwaonesha na kuwafanyia wengine dharau. Qur'ani ishatueleza haya, ya kwamba Qarun ni mfano wa wale waliokuwa na elimu yake ikampelekea Allah azza wa jalla akamjalia baada ya elimu akawa na mali, akawa na kibri,
akawa na majivuno, akawa ni mwenye kujigamba. Alipoambiwa mche Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye ufisadi, qala innama utituhu ala ilmin indi. Haya yote mnayoyaona yametokamana na elimu ambayo mimi ninayo. Kibri annatij anil ilm, kiburi kinachotokamana na elimu. Ikiwa elimu hiyo anayo kweli, pengine hata hana kama elimu, ni Allah azza wa jalla kamruzuku mali, yeye akaja akadai kwamba mali ile inatokamana na elimu, labda anayo ama hana. Allah azza wa jalla mja huenda akamneemesha kwa neema ya kimaumbile, akawa na umbile zuri, akawa na rangi fulani, akawa na umbile fulani, akamuona kwamba mja mwenziwe ambaye umbile lake lipo tofauti, rangi yake ipo tofauti, akawa yamdharau kwa sababu ya tofauti ya ile rangi. Akajenga majivuno na kibri kutokamana na maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaumba. Na hili alilifanya Iblis pindi alipoambiwa msujudie Adam alayhi salam, alitoa maneno mabaya mno, na maneno yake ya kibri ya kwamba ikawa ameegemea maumbile, akamwambia Mola wake azza wa jalla bila ya haya, bila ya kuogopa, ana khairum minhu, mimi bora kuliko huyu Adam. Na akatoa na sababu ya kwamba khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ubora ni kwamba mimi umeniumba na moto na huyu umemuumba na udongo. Kulingana na Iblis, moto ni bora kuliko mchanga au udongo, kwa akili ya Iblis na fahamu yake na elimu yake. Akajenga kibri na majivuno kutokamana na maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah azza wa jalla ndiye mwenye kuumba, na anaumba kwa hikma, anawaumba waja kwa hikma. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye ndiye anayewaumbeni katika mazao au katika vizazi vya mama zenu, katika uzao wa kila mama. Allah azza wa jalla ndiye anayepitisha maumbile ya kila mja yanakuwaje. Huyu akaumbwa hivi, huyu akaumbwa hivi, huyu akaumbwa hivi, na kila mmoja kajiona ni mzuri kivyake. Sasa inakuwaje mwanadamu huyu anayetambua kwamba anayeumba ni Allah azza wa jalla, yule anayemdharau ameumbwa na Allah, na yeye mwenye kudharau pia ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Mwishowe akawa yumdharau yule ambaye anamuona kwamba umbile lake ni tofauti, pengine kwa ajili ya rangi au kwa ajili ya kadha au kwa ajili ya kadha. Mja Allah azza wa jalla anaweza kumneemesha kwa neema ya mali. Neema ya mali, asipotambua kwamba neema ile ni ya Allah azza wa jalla, inakuwa ni sababu ya ile mali, ile neema ikamfanya mwanadamu yule akajenga kibri na majivuno na kujigamba kwa hali ya juu, ikawa hajali yale anayoambiwa na akawa ni mwenye kuwadharau wengine. Qur'ani imetusimulia watu sampuli hii katika hali na katika visa tofauti. Tuchukulie kwa mfano sahibul jannataini, yule bwana aliyeruzukiwa na Allah azza wa jalla mabustani mawili. Wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab wa hafafnahuma binakhlin وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا. Allah azza wa jalla kamneemesha kwa neema hii kubwa, mabustani mawili yaliokuwa yamejaa mazao, yaliokuwa yamejaa tende, yaliokuwa yamejaa matunda. Allah azza wa jalla hajampunguzia na lolote, walam tadhlim minhu shay'a, yale mabustani hayajamnyima yule bwana jambo lolote katika matunda. Kila anachokipalilia kinatoka, kila anachokiweka kinazaliwa. Alipoambiwa kuna Allah azza wa jalla, unafaa umwabudu na umsujudie na umpe haki yake, alitamka maneno ya dharau na maneno ya kibri. Akamwambia yule anayezungumza naye, ana
aktharu minka malan, mimi na mali zaidi kwa kushinda wewe. Kwa hivyo wewe huko katika daraja ya kuzungumza na mimi, wewe wazungumza na mimi kama nani? Wewe huna mbele, huna nyuma, huna lolote. Kwa hivyo wewe hujakuwa na authority ya kuzungumza na mimi kutokamana na hii mali mimi nilionayo. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Bani Israil walipoomba kuletewa nabii, kuletewa mtume ambaye atakayekuwa ni kiongozi wao, ende akawaongoze katika mapambano ya kivita, asimame nao katika mapambano ya kivita, ndiye awe kiongozi, kamanda, nabii, waliomba wao, ndio waliomba hivyo. Wakaambiwa inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, wakaambiwa basi Allah azza wa jalla amewaleteeni huyu Talut kwamba yeye ni malik, yeye ndiye atakayekuwa mfalme, yeye ndiye atakayekuwa kiongozi wenu huyu Talut. Qalu, walisema anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Huyu atafanywaje kwamba yeye ndiye mfalme wetu? Inakuwaje yeye achaguliwe awe kiongozi wetu na sisi ndio tunaostahili zaidi kuwa viongozi? Sisi Bani Israila ndio tunaostahili zaidi wa viongozi, na huyu bwana lam yu'ta sa'atan min almal, hana mali yoyote. Kwa hiyo kwa ufahamu wa Bani Israila ni kwamba kiongozi paka uwe na mali. Mali ndio itakaoleta control, mali ndio itakaoleta command, mali ndio itakaowapeleka watu. Kwa mali ndio wale viongozi hununua zile roho za watu na mioyo ya watu ikawa wanawakubali, kwa sababu ya ile mali anayoitoa. Mali ile ikawafanya wale raia wakati mwingine wakawa wanaona giza mbele yao. Hata kama kuna kosa kiongozi yule analifanya, hawaoni lile kosa kabisa, maana yule kiongozi anawaridhisha kwa mali, anawahadaa kwa mali, anawamagia mali. Kwa hivyo anaweza kufanya analolitaka katika kichwa chake, liwe ni ovu, liwe ni baya. Jamaa wanakaa kimya, tena juu yake wanamshangilia na kumpigia makofi na kumwambia hatujaona kiongozi mzuri kama wewe. Walam yu'ta sa'atan min almal. Ndio Allah azza wa jalla, ndio Luqmanul Hakim amwambia mwanawe wala tusa'ir khaddaka linnas, akimuonesha kwamba kuna zipo alama maalum zinapokuwa kwa mja yoyote. Alama hizi zinaonesha bila shaka ya kwamba mja huyu ana madharau. Alama ya kwanza ni alamat hisia, alama za hisia ambazo unaweza ukazifanya pale unapozungumza na mtu. Wakati umwangalie, hiyo ni dharau. Unazungumza na mtu kwa namna, au unampa sura, au unamuonesha macho, au unamuonesha hali ya kwamba wewe unamdharau na wewe ni bora kuliko yeye. Alamat hisia. Alama nyingine hisia ni hii aliyotaja mbele, wala tamshi fil ardi marahan, wala usitembee juu ya ardhi hii kwa kiburi. Kisha kuna hizi alamat ambazo zinakuwa kaulia au zinakuwa maanawia. Kuna alama zingine ambazo zinakuwa ni zenye kusemwa. Wakati mwingine yule mwenye kujigamba hajigambi tu kwa kujionesha, bali hujigamba mpaka kwa maneno, akajigamba kwamba mimi bora kuliko fulani kwa 1 2 3. Mimi nimefanya hivi, fulani huyu hajafanya hivi. Mimi ninapewa elimu, huyu fulani hajapewa elimu, huyu ni mjinga. Elimu ile ikawa ni sababu ya yeye kuwadharau wengine. Wale waliopo mbele yake wote kawaida ni majuhali, wale wote ni wajinga. Aliyena elimu yeye peke yake, aliyeneemeshwa na mali, waliopo mbele yake wote wale ni masakina na fukara. Kila anayekuja kwake yeye anataka kumwomba, shakasirika, ankunja uso, pengine ankuja ataka kumtahadharisha pale nyumbani kwake, labda kuna hatari fulani, pengine kuna jambo fulani, ana mambo mengine yamekuja nayo. Atapomwona mbele yake ashasema huyu maskini, katika roho yake huyu maskini akuja kuniomba haki Allah, na Ramadhani ishakwisha, aanza kukunja uso. Aona kwamba asiyekuwa yeye ni fukara na masakina, aliyena mali yeye peke yake.
vile vile aliye na hasab, vile vile aliye na daraja, aliye na manzila katika nasaba, awaona wale walioko mbele yake wote munhattun hasabuhum, hasabu yao yote imeanguka, hawa wote si bora kuliko nasaba yangu na kuliko hasabu yangu. Natija na mwishowe ikapelekea watu kuingia katika dharau, jambo ambalo Qur'ani limekuja kukemea. Na haya yaliyokatazwa na Luqmanul Hakim kumkataza mwanawe, tayari Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani kashawakataza Waislamu. Allah subhanahu jalla wa ala awaambia Waislamu wote kwa jumla, aanza kuzungumza na Waislamu waume, akisha nafuatanisha makatazo hayo hayo wanaambiwa na wanawake. Na mara nyingi katika Qur'ani ukiona khitab imekuja hiyo hiyo ambiwa wanaume na hiyo hiyo ambiwa wanawake, izingatie khitab hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kawaida ya Qur'ani ikileta khitab inaambiwa waume kisha wake wakaingia ndani moja kwa moja, wanaingia katika khitabu ya waume tagliban, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ni waume, lakini wake pia nao ufunga, kwa sababu ndani ya khitabu ya waume amanu wameingia wanawake. Aya haikusema wa ya ayyuhal lawati amanna, na enyi wanawake mlioamini. Qur'ani imetosheka na dhamiri ya waume tagliban lirijali ala nisa. Sasa wakati mwingine sio hivyo, wakati mwingine kuna khitab inakuja kwa waume na hiyo hiyo inakwenda kwa wanawake. Sikizeni aya hii. Allah azza wa jalla atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Enyi mlioamini, waumini wanaume, qaum katika lugha ya Kiarabu ni lafzi inayowahusu wanaume, ndani yake hakuna mwanamke. Waumini wanaume wasiwaoneshe madharau waumini waume wenzao, wala nisaun min nisa, na wala mwanamke wa Kiislamu muumina asimuoneshe wala asimfanyie mwanamke mwenziwe dharau na sukhria na kejeli kwa lolote lile ambalo Allah azza wa jalla kamjalia huyo anayefanya dharau. Kama dharau hiyo yatokamana na elimu Allah azza wa jalla ndiye aliyekupa. Kama dharau hiyo yatokamana na dini, basi dini hiyo ni Allah azza wa jalla ndiye aliyekupa hidayah na taufiki, si wewe mwenyewe akili yako ukamdharau yule ambaye wamuona kwamba dini yake ipo chini. Na vile vile kama ni mali, vile vile kama ni hasab, kama vile vile kama ni kabila na rangi na maumbile na mengineo yote. Waumini wanaume wasiwadharau waumini wanaume wenzao, waumini wanawake wala nisaun min nisa'in, wasifanye dharau, wasifanye sukhria, wasifanye mzaha na kejeli kwa wanawake wenzao. wala talmizu anfusakum wailun likulli humazatin lumaza wala tanabazu bil alqab. Dharau zinapelekea mpaka watu wanabandikana majina ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, majina Allah azza wa jalla hajayateremsha wala mtume sallallahu alaihi wasallam hajayafundisha majina hayo. Waislamu wapeane, wagawanyane hayo majina kwa hawa za nafsi. Bisa ismu al-fusuq ba'da al-iman, na jina baya zaidi na jina la ni jina au laqab la kumwambia muislamu mwenziwe kwamba ni fasik baada ya kwamba yeye ni mu'min. قلت ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، لقمان الحكيم amaliza kumwambia mwanawe, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ama baada ya kumpa makatazo haya katika tabia, katika akhlaq, anakwenda mbele kumwambia maafa ya tabia hizi mbaya, maovu ya tabia hizi mbaya na ufisadi wake na ubaya wake ni upi. Hakutosheka tu kumwambia usifanye hivi, na ndio kawaida ya mawaidha. Mawaidha ni kwamba yule anayetoa mawaidha haelezi tu upande mmoja kwamba jambo fulani linafaa, jambo fulani halifai. Hiyo inaitwa kutoa ahkam. Mawaidha ni pale unaposongea mbele na kueleza uzuri wa jambo na kueleza ubaya wa jambo na kueleza hatari ya jambo ambalo ni baya, halifai. Ndio maana Qur'ani ikatuambia, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, wakati anampa mawaidha. Na wazazi wanatakiwa kukaa na watoto wao kuwapa mawaidha, sio kuwapa amri, sio kuwapa oda peke yake, kwa sababu zile oda na zile amri jafa, zipo dry, haziwezi kupenya vyema katika mioyo ya wale watoto wakaweza kuzikubali na wakazipokea bisadrin rahbin. Luqman anatufundisha namna ya kuwapa watoto mawaidha. Kwa hiyo baada ya kumwambia wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marhan, silikuwa inatosha, lakini hii ni hukumu. Sasa anampa mawaidha, anamwambia inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hiyo ndio sababu, mwanangu, nimekukataza na tabia hii kwa sababu tabia hizi maafa yake moja ni kwamba inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah azza wa jalla hapendi wala hampendi yoyote yule ambaye ni mukhtal. Mukhtal katika lugha ya Kiarabu huwa almu'jabu fi nafsihi, fakhur huwa almu'jabu ala ghayrihi. Mukhtal ni yule mwenye kujiona katika nafsi yake akajiona kwamba yeye ni bora. Fakhur ni yule mwenye kujigamba akajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Hawa wawili mara nyingi wanakuwa ni yule mtu mmoja, maana sifa hii inakwenda na sifa hii na inashikana pamoja, inafuatana pamoja, inaambatana pamoja, ni huyo. Al-mukhtal huwa al-fakhur wal-fakhur huwa al-mukhtal. Na wote wawili Allah azza wa jalla la yuhibbuhuma, hawapendi. Maana ndani ya fakhur, ndani ya mukhtal na ndani ya fakhur kuna sifa ya kibri. Na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an ametubanishia kwamba Allah subhanahu jalla wa ala hawapendi wenye kibri, hawapendi wenye tabia kama hizo. Wala maafa ya tabia hizi sio hii peke yake, bali Qur'ani imekuja kutueleza maafa mengine. Maafa mengine mabaya ya kibri na kujiona na majivuno ni raddul haqq, rafdhul haqq, adamu alinqiyadi lilhaqq. Ni kule mja kwa sababu ya majivuno na kujiona kwake. Maafa mengine mabaya ya kibri na i'jab ni kule mja inafika wakati inakuwa mpaka haki iwaikataa, hayupo tayari kuifuata haki ile. Kitakachomzuia na kufuata haki ni jambo moja peke yake, ni kibri na i'jab. Bwana mmoja amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chakula, akamuona Mtume alayhi salam bwana yule yuala kwa mkono wa kushoto. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia kul bi yaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam la astati'u, siwezi. Mpokezi wa hadith Anas atuambia huyu aliyesema maneno haya kwamba siwezi, hakuwa kwamba hawezi kweli, alilisema tamko hilo takabburan, kwa ajili ya kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua kwamba amesema maneno haya kwa kibri, akamwambia wala istata'at, wama istata'at wala istata'at, wala hutoweza kuuinua huo mkono wa kulia. Mpokezi wa hadithi atuambia bwana huyu kuanzia siku hiyo mkono huo wa kulia hakuweza tena kuunyanyua. Ikawa ni ukuba, ikawa ni malipo yake pale pale ameyapata, kando na yale mengine atakwenda kuyapata mbele Allah subhanahu wa ta'ala. falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim.
Ikhwata al-iman, Luqmanul Hakim amaliza maneno yake kumwambia mwanawe, waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Kwa ufupi kabisa amfundisha mwanawe fiqhi ya at-tawassut fi al-umur, amfundisha mwanawe fiqhi ya kuwa katikati katika mambo. Katika kila jambo lako mwanangu, nataka wewe uwe katikati, usiwe katika hali ya ifrat wala usiwe katika hali ya tafrit. Ikiwemo mambo haya mawili katika akhlaq, mambo haya mawili katika maisha yako ya kawaida, wahitajia kutembea. Katika kule kutembea kwako, tembea katika hali ya kati na kati. Waqsid fi mashik, iqtisad maana yake ni tawassut, kuwa kati na kati katika mwendo wako unapotembea. Usitembee kwa kibri, usitembee kwa majivuno, tembea kati na kati. Usitembee taratibu kama ambaye ni mgonjwa waelekea watafuta tiba, amna hujapata tiba uenda kufa. Wala usitembee kama ambaye ardhi hii ni yako waimilike wewe. Tembea katikati kama alivyofundisha Allah azza wa jalla katika Qur'an, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Na waja wa ar-Rahman ni wale, sifa ya kwanza, wanaotembea juu ya ardhi hii kwa tawadhu, wanatembea katika ardhi hii kwa khushu', kwa kati na iqtisad, bila ya isra' mufrit, na bila ya kutembea katika hali ya tamawut kama yule ambaye yuenda kufa. Waqsid fi mashik waghdud min sautik, na pia uwe kati na kati katika sauti yako. Anamfundisha kuwa na iqtisad, kuwa na tawassut katika mambo yake yote, lakini amemuishiria haya mambo mawili katika kutembea na katika sauti. Unapozungumza, ewe mwanangu, zungumza lakini sauti yako ikiwa katikati. Usio unazungumza na mtu sauti yako kubwa kabisa unanyanyua juu, wala usizungumze na mtu sauti yako iko chini kabisa haisikiki. Kati na kati. Waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Ewe mwanangu, sauti iliyo mbaya zaidi, sauti inayochukiza zaidi, iliyo mbovu ni sauti ya punda. Kwa hivyo utakapokuwa unanyanyua sauti yako pahala ambapo hapahitaji sauti kupanda juu, lakini wewe kila unapozungumza au unaposema sauti yako saa zote ipo juu kwa malengo yako maalum ulionayo, basi utakuwa wewe umejifananisha na punda. Ikhwatal iman, hizi ndio nyasia za Luqmanul Hakim kumwambia mwanawe, na wasia huu Allah azza wa jalla ameweka ndani ya Qur'ani ili nasi kadhalika sisi Waislamu tufuate wasia huu. Kila mmoja katika wasia hizi, kila mmoja wetu ajibidishe na awe na fursa, awe na hirsi na pupa kubwa ya kutekeleza haya, pamoja na ahli yetu, pamoja na watoto wetu, pamoja na familia zetu, tuwafundishe ili tusimame katika muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na njia aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن أدرك ليلة القدر إيمانا واحتسابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.